ya siasa wakati mwingine inaanzanga venye wengine ambao hawako ndani ya hiyo nyumba uwezi jua, kwa sababu hakuna mwenye anatokanga anapeana kwa ukweli ni nini ilikuwa shida. Ile tu tunajua kumekuwa na hii msukumano ambao siwezi isema sana, inikezi nionekane na mwenye alikuwa ndani ashidwe mheshimiwa wa Maragwa anasema gani. Lakini ile tunajua tu kidogo ni kulikuwa na msukumano kidogo, vijana wanatembea sana wakiwa na pesa mingi ya kupeleka maharambe na kwingineko, wanatumia machoppers, na kukawa tu na mararamiko kidogo ni kama wamepewa publicity kubwa kubwa. Tena kumekuja hii maneno, na hii ni ile tunafikiria tu sio ya kuambiwa, deputy president aliongea maneno ya one shilling, one vote, one man one vote one shilling. Ni kama haikuenda vizuri na viongozi wengi, kwa sababu kuna wale walikuwa wanasema one man one kilometer, maneno kama hiyo. Na pia kulikuwa na hii maneno ya kuitana kwa watu wa Mauti Kenya na viongozi wao kuongea na sauti moja hii unity. Na unajua wabui, kutoka zamani mlima ikiitana tuungane na tuongee kwa sauti moja ilikuwa, na bado iko inaleta shivers mingi. Sijui ni kwa nini, kama ni venye sisi ni wengi, lakini hata hiyo ni kama haikwenda vizuri na watu wengi. Na mambo ingine ya dani dani ambao siwezi elezea zaidi, lakini hii ni maneno ambaye tulikuwa tunaona viongozi ni kukaa chini waonge waelewanwe. Hakuna mtu anaweza sema dunia hii, hata sio Kenya peke yake, dunia hii hana makosa. Na inabidi tu mmoja wa hao wawili watatu wanne wengi kuita wale wengine wakae chini ndio tuondoe wakati kama huu tuko sasa kwa siasa, kwa sababu hiyo maneno ingekuwa imeisha. Lakini kwa sababu process iko on na tushaimalizia kule National Assembly, ndio naendelea kuuliza senators, kwa sababu sasa hii kazi ya impeachment iko mikononi yao, waangalie kwa uangalifu, kwa sababu Senate is a trial chamber. Kwa hivyo wakili wa deputy president atakuwa huko, ataulizwa maswali na wakili wa upande ule mwingine, na senators hata wao watakuwa na nafasi ya kuangalia zile documents zitakuwa presented. Kwa hivyo ndio na wauliza waangalie, kusiwe na kukibizwa haraka haraka kama venye ilifanyika kule National Assembly. Ndio at least amuliwe vizuri kuligana na makosa iko au haiko. Lakini wakati mwingi wananchi wakiongea na wakiangalia maneno, hiyo element inakujanga. Lakini nataka kusema pale mwanzoni venye tulianzia ilikuwa tu ya kuangalia watu wanne watano ambao walikuwa wanafaa, kwa sababu hii serikali ya Kenya Kwanza pale mwanzoni ilikuwa imeshika upande wa Rift Valley na upande wa Mount Kenya. Lakini baadaye tulileta akina Wetagura from Western, Musalia Mudavadi, tukaleta Kigipa na wale wengine ambao walikuja. Na kwa hivyo area zile kubwa zilikuwa zimeshika na zilikuwa zinaunda hii serikali Rift Valley na Mount Kenya. His Excellency the President William Samoei Ruto akaona ni vizuri hii nafasi ya Deputy President aipeane Mount Kenya Legion au mlima. Na kuna wale ambao tulinena huyu anaweza, na tulikuwa na watu kama 4-5 hivi, na mwishowe tulikuja kumalizia na Rigathi Gachagua akuwe Deputy President ndio asaidie. Ilikuwa, wacha niseme mwishowe tulikuwa tumemalizia na wawili, tulikuwa na Kidiki, Kidhure Kidiki, na tulikuwa na Rigathi Gachagua. Na kwa hivyo pahali tulifika tukawa na stalemate, tuliambia president yeye mwenyewe aamue kutoka kwa hawa wawili, kwa sababu deputy ni yeye tunapea, na wakiwa hao wawili yeye anajua ni nani anaweza taka zaidi ya yule mwingine, kwa sababu yeye ndiye anaamua principal assistant wake wa kumsaidia na kazi atakuwa nani. Na kwa sababu aliamua Rigathi Gachagua na ni mtoto wa mlima,
Hata kama ingekuwa kidikigidhure, tulikuwa bado tumempeana na ni mtoto wa mlima. Sasa ile ambao inatusubua kwa wakili ni pahali imefika after 2 years, nao Rigathi Gachagua amekuwa impeached, lakini staki kusema hivi divo itamalizia kwa sababu tuko na uhakika bado kwa Senate. Senators watasikiza kwa sababu wao dio wako na nafasi ya kuperusa document zenye zimepeanwa kama usaidi wa kuonyesha kama ni kweli zile mastaka amepewa au si kweli. Tulitumia binu mingi sana waboi kuangalia mpaka kusikiza watu kutoka nje, data ya wenye walikuwa wanaulizwa itatoka namna gani, na hata sisi bado tulikuwa tumepeana kura zetu. Hii ni maneno ambaye iko kwa wananchi, it is in the public domain, lakini mwenye alikuwa anatokelezea kama mshindi tukipitia kwa hizo njia alikuwa Rigathi Gachagua. Tulipiga kura kule Kalen wakati tulikuwa tunatafuta ni nani. Kura ilichukua Kindiki ama Gachagua? Kura ilichukua Rigathi Gachagua, lakini hata Kindiki alikuwa hapo. Kwa hivyo dakika ya mwisho ndio nasema tuliwacha president kwa sababu yeye ndiye alikuwa anaamua principal assistant wake atakuwa nani, kwa sababu hata yeye alikuwa aamue. Na kwa uzuri mwenye alikuwa anachukua ushindi wa kura kutoka kwetu sisi alikuwa Rigathi Gachagua, na hata president bado aliamua ni Rigathi Gachagua. Isipokuwa sasa saa hii hatujui ni nini imeenda ikafika impeachment lazima ikue. Sisi wengi tulikuwa tunaitana wakae chini waongee, kwa sababu hakuna mtu anaweza kuwa kusema ni safi hajawahi kosea yule mwingine. Lakini kwa sababu maneno imefika pahali imefika, na sisi kama wajumbe kutoka National Assembly tumemalizana, sasa ni kazi yetu kuuliza senators, kwa sababu nyumba yao ndio inaangalia document by document, ndio waone kama ni kweli. Tunasema tu waongozwe na roho ya Mungu na wafanye ile wanaweza ndio wapeane justification ile mzuri, kwa sababu hii impeachment inaweza kuwa nale ni void wakiangusha na Rigathi Gachagua aendelee kukalia kiti kuwa deputy president akimaliza miaka 5 ya hii term. Bas president wetu, kwa sababu najua atangania tabia na nafasi ya ni nani mwingine, aendelee na Gachagua au achukue naibu mwingine. Wakati huo hakutakuwa na hii vurugu iko, hakutakuwa na hii temperature iko, kwa sababu tamu ya kwanza ya miaka 5 itakuwa imeisha. Tamu ya pili uko na ruhusa ya kuangalia kama utaendelea na mwenye ulikuwa naye au utachukua mwingine, hiyo ina depend.